Stima, nu avem la mâna de stima, nu la stima aici. Stima, luna, luna, nu stima. Stima! Mă gândeam mare, stima! Parece un jumbo. Una tuanga jumbo. Eh. Ah, una tuanga aje jumbo. Unanyo parece. Jumbo tulia boss. Unanyo tulia. Na biara hizi sima bana. Hatuna sima. Hata kwenye tuanga jumbo. Unanyo parece. Sio sikitu. Sikitu na kitu rani utaumia solo. Unanyo jumbo parece. Utakumania. Jumbo ambie. Jumbo ambie jamaa. Tulia tulia. Haya. Sima. Thank you.